naitwa Joke Mwegelo na tuko kwenye set ya Siri ya Mtungi. On set nimecheza kama model anaichukia Afrika Mashariki, model mkali nini. Na nilikuwa na pose mbalimbali, lakini vile vile nilikuwa najaribu kumdatisha Cheche kwa sababu kama unavyofahamu Cheche alipitwa na vishawishi vingi sana. I love it. It's not even a question of liking it. I love it. I love every single moment because kila mtu yuko very involved na wanajua nini wanakifanya na yeah, everybody plays their part well. So it makes it very easy for me to play, to bring out that character because everybody's trying to make me comfortable. Everybody's just trying to help me, you know, bring out the best. Siache kuangalia Siri ya Mtungi.